走啦，走啦，走咗，走咗。喂，开始弄干嘛？就吧，我弄错了。哎，我喊你们外面干嘛？干嘛？干嘛？真的，真的，你们搞啥干子？Kwa sakazi, leo tena ujira na grani mamuka mapema, mekimbia kwa mjengo huko, atoto meja. Ujio leo kulikuwa sika koroga leo. Sikiza ndugu yangu, na kushorugi hivi kina siku. Na give up bro. Una give up nini mtoto wa kiume bwana mfuji pambane ma. Mepambane. Una baba wala mama, sasa zingine labda una mama ama ata kama una baba na mama. Uwe jipambanie bwana. Uwe so mtoto wa kike. Umefungiwaje nyumba, unafaa kwenda kuwaso. Utamtua ni mtuwa sisi na majuisi yetu anakunywa kila asubuhi. Wewe tu anakunywa majuisi yetu kila asubuhi. Unatamani bro. Unatamani maisha haya. Unatamani maisha bro. Sasa baba anamka asubuhi. Naamka kila siku bro. Niliosha choo Saudi Arabia mimi. Niliosha magari ya Wahindi. Mwanangu sikuchekei kwa njaa mwanangu. Sikuchekei mwanangu. Sikuchekei. Nimefanya kazi nyingi sana sehemu mbalimbali. Wewe sio mtoto wa kike. Mtoto wa kike anaweza kalala. Akaamka akaangalia malabu na mbati. Akapata gari na akajenga mjengo mkubwa sana. Bonge la mjengo. Lakini sasa mtoto wa kiume pambana. Nitoke ni go hard. Work hard. Wow. Hustle hard. Fata. Mwanangu mambo yako yanipatianga moyo kila siku juu. Nafuata moyo kila siku lakini unazingua. Sasa unajua mimi mwanangu uniambie ni niamki kazi sibu. Nimwambia mapema bro kufika kule pale. Wanazingua ati kazi ya kule. Unajua kama size mimi na deal na wachai. Wanazingua. Mwanangu sema mpaka amenipa roho acha nipambane maisha yangu. Master Fu anapigia simu. Size Master Fu anapigia simu. Fanya hivi. Acha niende basi kwa kaosh nioshe magari. Hivyo. Mwanangu haraka upesi. Lakini jioni si ndio? Haraka upesi mwanangu. Kwa bro. Chaula, je, jua. Kauji kujua. Sisi. Kujua. Kauji kujua. Chaula.